naitwa Jane Jerry Karanja. Mimi nilizaliwa mji unaitwa Ruiru. Kaka hapo na mama yangu akanilea, Paka nikaanza kujielewa, tukakaa. Ndio mama akabadilisha hiyo town. Tukaenda pali panaitwa Gong Kiserian. Sasa Gong Kiserian ndio tulikaa na mama yangu. Tukakaa na mama yangu. Mama yangu akaja akaniacha. Kagonjeka akaniacha. Aliponiacha nilikaa kama nimepaniki sasa. Kwa sababu tuliwachwa tukiwa wadogo. Sisi tuko wawili. Tulikuwa tumezaliwa tukiwa watatu. Mmoja wetu akatuacha. Kijana wawili na msichana mmoja. Kijana akatuacha tukabaki msichana mmoja na kijana mmoja. Sasa kuanzia hapo tulikuwa ngumu ya maisha sana, lakini tusaidiwa na nyanya mzaa mama. Kapelekana na sisi na shida shida na vibarua mpaka akatuingiza shule tukasoma soma, ikawa hana uwezo wa kutusukuma hapo mbele. Ndio sasa kama mimi nikaanza kujitafutia vibarua vya kuandikwa maidi, kufanya kazi kwa watu. Napata kitu yangu kidogo mwisho wa mwezi. Hata nikawa ni mimi nasaidia ndugu yangu wako nyuma yangu. Haya. Kutoka hapo nikienda hapo usichana nikapata bwana. Bwana akanichukua akanioa. Tukakaa na yeye 1983 kapata kijana wa kwanza 1983. Tukakaa. Nikapata kijana wa pili 1986. Tukakaa sasa, tukaendelea na maisha. Bwana akawa ni mtu wa vita, wa kunywa pombe, akiingia kwa nyumba hana amani, watoto hana amani, napigwa mpaka mtoto akiwa mgongoni. Yaani ananisumbua kimaisha kabisa, mpaka napigwa sana na za usiku natoroka, naenda kulala kwa majirani. Hata kuna siku moja ningeingia kwa shimo la maji na hao wakulima wa tomato. Sasa mimi nakimbia, mtoto mmoja nimeshika na mkono, mwingine yako mgongoni, sasa natafuta usaidizi. Kwa nataka kuvuka ngambo ile niende kwa wamama wengine walikuwa kama majirani yetu karibu. Sasa ile nakimbia, nilistukia tu nikienda kuingia kwa shimo la maji, ni Mungu tu alisaidia. Ningetumbukia na watoto wangu, manake mmoja nimemshika na mkono na mwingine yako mgongoni. Sasa wakati nilikimbia kwa majirani, wakaniambia mambo kama hii ya kupiga mtu na watoto usiku saa 8 si mambo mazuri na si mambo ya kawaida. Hii mambo julisha watu wa nyumbani. Ndio nilienda nikajulisha mzazi ambaye niliwachwa naye wakati mama alituacha. Kamuelezea zile shida zote ninapata huko. Ndio huyo mtu akaitwa, tukaja tukaongea, akaomba msamaha na nikarudi. Kurudi kwake tena kama mwaka moja akarudia ile tabia. Hawachi kunipiga, hata mimi nikiwa huko nilikuwa nimekonda nakaa kama nyasi. Ananitandika saa yote anaenda kwa baa, anakuja akiwa mlevi. Mimi kwa roho yangu nikaamua mimi hapa siwezi kaa na hii maisha. Na hao watoto ni wadogo, huyu mtu atakuja kuniua. Kwa sababu hata kuna siku alikuwa amenirushia kisu, alikuwa mfanya kazi wa slaughterhouse. Kanirushia kisu angeniangusha mkono chini. Mimi nikangojea aende kazini. Wakati alienda kazini nikabeba shire changu mimi nikaondoka nikamwachia boma yake. Mwaka wa 1985 hivi ndio niliondoka kwake. 83 ndio nilipata mtoto wa kwanza. Nikapata mtoto wa pili 86. Nikakaa 87, nikakaa 88. Sasa 89 nikiwa na watoto wadogo hivyo nikaona hainiruhusu kukaa hapo. Wacha niondoke na watoto wangu nikakule shida zangu mbele. Ndio nikamuondokea. Alirudi akanifuata akajaribu kuomba msamaha, karibu kuniambia yeye mambo yaishe, lakini mimi nikawa hata familia wako karibu wameniambia hiyo maneno achana nayo. Mimi nikaanza kuhaso kujitafutia vibarua zangu, kufanya kazi. Mtu ananiambia fua nguo nikulipe na fua. Hata shamba nishalima, nalima, napata chakula cha watoto wangu jioni. Nikaendelea. Ndio niliona hiyo town imenichokesha. Kuna rafiki yangu tu mmoja aliniambia twende pale panaitwa Voi 1999.
ndio niliingia Voi. Kuingia sasa wa mama wakanishika. Hata wa mama sasa hii sijui alienda wapi, tulipoteana. Akanikaribisha. Kuna mama mmoja ni kuna mtu mmoja ni kuta akipika kahawa pale panaitwa Coast Bus. Alikuwa anaitwa Chinjo, akaniambia mama, hii kazi ukianza utakuwa ukikosa riziki yako. Nikamwambia sasa hii kitu na mimi sijaiona kwetu inapikwaje? Ni akaniambia hii kitu inaitwa kahawa tamu, kahawa chungu. Nikatafuta 300 nikampatia, akienda Mombasa kuleta virago zake, akanikujia na virago zangu. Nikaanza kupika kahawa hapo Stage Town. Nimepika muda mrefu sana. Sababu wao watoto wangu wawili wakubwa ni kama nimewasukumia hapo. Nikuja nikakaa, nikapata tu rafiki na nikapata mtu mwingine, manake mimi ni binadamu. Nikapata mtoto mwingine. Na huyo mtoto sasa ako form 4, anaenda form 4 mwaka huu. Nimempata 206 mwezi wa 3. Sasa hivi anaingia form 4 huu mwaka sasa. Sasa nikakaa nikiendelea na biashara zangu hapa, mimi ni hoka Voi Stage Town. Nauza maji na bebaga pakacha yangu hivi, nauza maji, soda, biskuiti, keki, nachanganya tu vitu zote tuperemende hapo. Sasa naguzungusha zungusha huko kwa basi 2021. Sasa ndio nilikaakaa nikaanza kusikia kama najikuna kuna hapa kwa makwaba. Hivi saa ingine nikioga nikaanza kuwashawashwa. Sina habari mimi. Nikakaa, naoga, najipaka mafuta na vaa nguo. Sasa baadaye ndio nikasikia kauvimbe tu kadogo kwa titi. Kusikia hako kavumbe, nikasema nitaenda kwa daktari. Ndio nikaenda Moi Hospital. Nikaenda nikakuta daktari. Akaniambia mama nibaka upigwe picha ndio tujue ni nini hii. Akaniambia nataka shilingi 1000. Mimi nilikuwa na shilingi 400 kwa simu. Nikamwambia baba, mimi niko na shilingi 400 peke yake. Utanisaidia? Niambia wewe kwa sababu ni kama mama yangu, njoo hapa nikupime. Ndio nikaingia kwa picha. Akanipima tena matiti. Ni mashini inaekelewa matiti hapo, inalalia hapo juu, inageuzwa. Akaniambia ni sawa, sasa ngoja majibu. Ikitoka nitakuita. Haya. Mimi nikarudi nyumbani. Kaendelea tu na kazi yangu. Kaendelea tu na kazi yangu pole pole. Ndio siku moja akanipigia simu. Kunipigia simu, nikaenda. Kuenda, ndio akaniambia tumeona hii titi iko na uvimbe ndani. Na sasa ndio siwezi kukuambia hii ni kansa ama sio kansa. Ni mpaka itolewe nyama. Ikitolewa nyama, ile nyama ndio itatoa ushahidi mzuri. Nikamwambia ni sawa daktari. Kanituma pahali nitaenda kupeleka hiyo majibu yake ndio nitolewe nyama. Sasa ile nyama wakati nilitolewa, hata sasa hiyo sikuwa na pesa, lakini nilienda nikalilia wamama kadhaa hapo. Wakanisaidia na pesa ya kwenda kupima. Nikaipeleka, ikaenda ikajazwa, nikawaachia pesa yao na nyama yao. Mimi nikaenda, wakaniambia majibu ikija, sisi huwa tunapigia mtu simu. Nikasema asante, nikaenda. Huenda nikakaa hapo Lancet baada ya wiki mbili, tukiruka hii wiki ingine ya tatu, siku kama ya tatu, wakanipigia simu. Nikaenda. Kaniambia mami, hii ni kansa ya titi. Haya, nikamwambia ni kansa. Nikamwambia ni sawa, yote ni ya dunia, hakuna shida. Sasa hapo nitaendeleaje ama nitafanya vipi? Kwa daktari sasa akaniambia, nenda uje Jumanne. Yo daktari mkubwa anapatikanaga Jumanne. Jumanne kwenda akaniambia, mama, kuna x-ray nataka upigwe ya kifua na ya tumbo. Haya, nikamwambia hakuna shida. Hapo sasa nikakaa kama nimepaniki. Sina raha kutoka siku hiyo, hata kazi sifanyi vizuri. Nafanya tu hivi hivi kama mlevi, yani sijielewi. Yo sasa nikaona hii maisha siyawezi peke yangu. Manake sina msaidizi, ndio niko na watoto wakubwa. Kijana wangu wa kwanza ni wa 3, mwingine ni wa 6, mdogo ni wa 206. Nikaona hawa vijana hawana uwezo na familia yangu pia haina uwezo. Nikaona niombe msaada kwa wananchi. Manake wananchi ni wanadamu kama mimi, na hii jambo imenipata. Hakuna mtu haiwezi kutembelea, sio mimi peke yangu, Mungu alisema itanipata.
Hata nikienda hospitalini nakuta wengine mpaka narudi kidogo naona kama mimi niko afadhali. Lakini mawazo yangu bado iko pale pale ya shida yangu. Sasa hakuna mtu anapigaga magoti dunia hii. Wenzetu anaomba shida dunia hii. Kila mtu anamkaga, anaongea na Mungu wake ampe riziki ya siku, ambariki na watoto wake, ampe uzima na familia yake aishi na raha. Sasa kwa hivyo mimi nikaangalia nikaona hakuna haja ya kunyamaza. Heri nijitoe kwa wananchi wanihurumie na wanisaidie kwa upendo wao, si kwa upendo wangu, kwa upendo wao na kwa mapenzi yao. Wanisaidie niangalie kama hii shida nitakimbizana nayo nifaulu, kwa sababu niko na watu wananihitaji. Kama huyo mtoto mdogo anasoma Mwabiti Secondary na mwaka huu ndio anaingia form 4. Unaona sasa kuna pesa inatakana na hata sasa sina kichwa ya kufanya kazi. Manake tunasemaga heri uliwe na shida kuliko uliwe na ugonjwa. Manake ukiwa mgonjwa kichwa yako haiko sawa. Tena ugonjwa niko naye si ugonjwa mzuri, ni ugonjwa unaogopewa na Kenya nzima. Na ninaomba Mungu na nina imani kulingana na vile daktari aliniambia, nikipata pesa nitibiwe nitapona. Na nikipona nitawashukuru na nitawarudishia asante na nitawashukuru na niwaombe nanyi mifuko yote iliyotoa ibarikiwe na iongezewe. Na nitafurahia kupona kwangu, manake nitarudia maisha yangu ya kawaida, biashara zangu, kulea mtoto wangu, nitarudia maisha yangu ya kawaida.